Habari gani Kibaki? Nami unanisikia? Mi mzima wa afya. Kenya Mungu anasaidia. Toka ulipotuacha, maskini tunazidiwa. Uru pressure. Na ya katangulia, bado twakuombea, ulale salama pema. Japo moyoni nina dukuduku, natamani kusema. Niseme ila mamlaka usia ulizotusia, tuligewa salama. Zakayu zote tukampatia, tusiwe injila wama. Ila Zakayu Kibaki amebadilika sana. Yani nabii wetu wa leo si yule wa jana. Natamani ungemwona Zakayu, japo ungemwona Zakayu kidogo tu, ungemwona Zakayu, ungemwona Zakayu, ungemwona Zakayu, oh Zakayu, Zakayu, ungemwona Zakayu.